Let me give you an undertaking. If you like, Mugambi will tell you a professional undertaking. If you give us Musalia Mudavadi, you will be part and parcel of that government. We will deliver, we will give you a Kenya that is strong. We will give you a government that will address your expectations and aspirations without fail. We have no business laboring in the top 20, in the bottom 25% of the international community. Kwa sababu, Mungu alitekeleza wajibu wake. Na kama mmenisikiza, na mimi naona kama kwa sababu mmenisikiza kwa makini sana, naona kama mmeniamini. Tumelegeza na tumekuwa na uongozi duni. Hiyo ndiyo shida yetu. Yes, governance. We fix governance, everything will be fine. Na sasa lazima nyinyi muwe waangalifu sana. Kwa sababu nyinyi ndio mnachagua. Mahali tunaelekea na sisi tumeleta ujumbe wetu. Tunaona kama tunataka kuchagua rais mwaka ujao. Wale ambao wamejitokeza kuwania urais, mimi naona pengine wale wazuri ni wachache sana. Kwa sababu nikiangalia wale watu, naona kuna ndani waongo, kuna ndani walagai, kuna ndani wezi, kuna ndani wakabila, kuna wengine ndani wamechoka. Sasa nyinyi, lazima tuchague na tuchague vizuri. Huko kwetu tunasema kizuri kinatoka kwa uchanga. Kizuri ambacho kimetoka kwa uchanga, mimi naona huyu Musalia Mudavadi anaheshima. Ni mnyenyekevu, ni mkarimu, na ukimpa kitu atagawa sawa sawa bila kupendelea.